katika hiyo yin yang symbol hapo. Kwa hivyo msikanyage hapo juu. Sawa sawa. Chairman, karibu sana. Nashukuru. Unasema ni kudelete na kusonga mbele. Na kusonga. Kwa hivyo namba ya KRG umedelete nimedelete namba ya KRG, namba ya Eric Omondi, nimedelete ya Bahati. Saspul nimedelete. Kaspul, I mean yes. Ya alikuwa kwa juzi lakini sasa umedelete kwa nini? Nimezidelete tu kwa sababu hizo namba wakinipigia au wananipatia habari mbaya. Nataka watu wakunipea habari njema ya Mungu. Okay. Yes. Safi sana. Sasa kuna press plan juzi Buize kwa nimekaa homeboy. Jamaa kaniambia Ringtone ana ngoma kali lakini ana mchezo mingi. Yaani ngoma ni kali lakini side shows ni nyingi sana. Mtu kama huyu tunamwambiaje Ringtone? Namwambia Ringtone ako sawa sana. Otherwise nilianza kuimba na wengi walipotea kwa sababu walikuwa nakaa kama venye yeye anataka hivyo. Mimi nipo mpaka saa hii. Ndio. Kwa hii generation ya saa hii. Hata ukiuliza hawa mimi saa hii ndio the best gospel artist. Wananipenda sana. Wananipenda tu kwa sababu ya hiyo mchezo. Au sio? Mchezo kwenye kazi. Maisha haitaki kuwa serious sana. Kabisa. Ringtone ameokoka. Kabisa. Nimejazwa mpaka na Roho Mtakatifu. Na Ringtone hajaoa. Na speak in tongues. Ameoa ama hajaoa? Naoa mwakani. Hujaoa kwa hivyo sasa hivi? Niko karibu kuoa. Kwa hivyo sasa hivi ushughuliki na mambo mengine kwa sababu umeokoka ama unafanya? Sijakuelewa. Unajua mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Huyu anaongea kama mtoto wa fisi. Tunasema kuna mambo fulani ambapo vijana wa mtaani wanayafanya. Sema tu mambo ya Kanairo. Mambo ya Kanairo. Yule nakupea pia ananipea akikule. Hiyo nyimbo mimi sijaisikia. Hiyo ni nyimbo. Ringtone bana. Mimi sijui. Unajui ngoma? Hapana. Yule anakupea. Sijaisikia hiyo. Sijaisikia hiyo. Anadanganya? Uongo? Mimi sijui. Okay, sawa. Mimi najua nyimbo za wasanii wenzangu wa gospel. Okay. Hizo ndo najua. Hivi kwa mfano kwenye playlist yako pale, ngoma zako 5 ambazo siku haiwezi pita lazima usisikize, ni kama gani na gani? Napenda nyimbo ya actually delete ndio number 1. Napenda niko na playlist A na B. Okay. A napenda delete kwa sababu inani-inspire. Number 2 napenda tenda wema kwa sababu inanikumbusha nisiangalie watu ningojea watu wanishukuru. Number 3 napenda walionicheka. Hizo zote zako. Bana. Lazima ujipende mwenyewe kwanza. Kwa nini unataka nipende nani kwanza? Sasa hizo ngoma ambazo umezitaja ni pia among my favorite songs kutoka kwako. Ushawaipatana na mtu ambaye anakuambia ni kitu gani ambacho kitu ambacho najaribu kuuliza hizi ngoma ambazo wewe ndio unaziandika ama unaandikiwa? Anaandika. Mimi nalala, Roho Mtakatifu ananizungumzia, naamka kama niko na lyrics. Sasa ndio nilikuwa nakuja hapo. Maana kuna watu wanasema unapata mtu anaulizwa haya maisha yako uko blessed sana sijui nini, hata anasema sijui ni God, naongea na Mungu. Unaongea na Mungu vipi Ringtone? Mimi kweli naongeanga na Mungu. Kivipi? Na si uongo. Kwani sisi tunaongea na watu barikiwe jamani. Wewe unabarikiwa peke yako. Unajua lazima uokoke, upokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako, upokee Roho Mtakatifu, ndio unaweza connect na Yesu na Mungu mbinguni direct. Kwa sababu Biblia inasema huwezi kuja kwa baba yangu ila kupitia kwa mtoto wangu ambaye ni Yesu. So unajua hapo tuna disconnect kidogo kwa sababu wewe ni wa hizo nyimbo umesema. So mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Mimi ni kondoo. Ile ngoma. Mimi ni kondoo. Huyu unamwona akiwa mbuzi. So itakuwa ngumu kidogo sika. Ile ngoma. Mimi ni kondoo. Mimi ni wakubali mimi ni kondoo. Chairman, ile ngoma ilikuwa inaenda na kuomba nere. Ilikuwa inaendaje? Mimi sijui, sijasikia hiyo. Hiyo ni gani? Sijaisikia. Sawa. Sijasikia. Mimi nasikiza vitu za mbinguni tu baba. Kwani jana kuliendaje? Hiyo sijui. Msinifundishe tabia mbaya. Ngoja. Kwa hivyo chairman, naomba msinifundishe tabia mbaya. Wewe unasikiza tu ngoma. Mimi children. Chairman. Wewe mimi ni children wa Mungu. Tafadhali. Ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa kwako, ukiwa kwa gari yako, wewe unasikiza tu gospel 24 hours. Gospel, motivation, inspiration. Kama mawimbi. Upendo wa Yesu unanizunguka. Pande moja ni kabebe kazoze. Ulibebe hata mbele ya kirende.
Ujui hiyo? Msinifundishe tabia mbaya. Mimi ni children wa Mungu bwana. Jesus, you love me too much. Hiyo iko sawa. Oya Ringa, una swali lolote kwa Chama? Niko na swali kwa Chama, Chama, nimesoma historia yako. Nakumbuka kuna wakati ulisema ulikuwa lost boy. Upande za Mombasa. Kabisa. Sasa nikuulize, kutoka Makupa pale police station mpaka Likoni ni kilomita ngapi? Mpaka Likoni ferry ama Likoni? Mpaka Likoni, wewe ulikuwa Mombasa. Mpaka Likoni ferry kilomita ngapi? Kutoka Makupa? Makupa mpaka maybe ufike GPO posta pale. Hiyo tuiweke kama kilomita 2 ama 1.5. Alafu kutoka pale posta mpaka ufike maybe Aga Khan pale kwa roundabout uipatie kama mita 800 ama kilomita. Alafu ongezee mita 500 huko pale kwa ferry. Ameishi mtaani. Najua sana. Ferry watu wanalipa ferry pesa ngapi kuingia? Yani ferry watu wanalipa yani free money pale. Yani free shilling. Lakini unajua sasa hivi Chama ni tajiri. Speaking of money. Mimi ni mtu wa Mombasa. Nimekulia Mikindani, nimekulia Freetown, hata Freetown, yani kila mtu ananijua Ukianza kutoka pale Mwandoni ndogo, Mwandoni kubwa, walisheba, yani Mtopanga, yani baba. Huni wa mtaa. Tuingie mambo controversially. Tuingie mambo controversially. Okay. Sisi tulikuwa hata unaishi Lavington. Dakika kidogo umepanda ndani ya gari. Subaru Mambaru ama ilikuwa Maria ile? Wapi? Ulishikwa wewe ukaekwa ndani. Lakini ukushikwa Lavington ndugu yangu. Ulishikwa Karen. Hebu tuelezee kuhusu story. Siwezi ongea mambo ya kokotini. Mambo ya kokotini. Biblia inakataa, inasema cha Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Sasa hapa hivi tunataka tuongee mambo ya Mungu. Turudi kwenye pesa. Turudi kwenye pesa. KRG bwana amesema mwanamume mwenye anatengeneza 100k aeleweke kipi afai kudate. Afai kuwa na mwanamke. Sasa chairman ile kwa haraka upesi tu yani ndio tumuonyeshe KRG kwamba chairman ndo ana pesa kumliko KRG. Uko na 10,000 hapo unitumie? Niko na zaidi ya hiyo. Sasa si tumuonyeshe basi tuko live. Tumuonyeshe kwamba uko pesa kumliko. 10. Shida yako kaka ni 10,000 tu. Peke yake. Yani unamjaribu kuzalilisha station mzima kwamba yeye kukupa hela. Hapana, ni kwamba sasa hivi kuna mahali nafaa nitume 10,000 haraka upesi. Sawa. Kenya nitafanya, nimekuhakikishia mbele ya kila mtu nitakupa 11,000 ubaki na 1. Alafu lakini ni hivi, siku hizi nimeacha kutoa pesa mbele ya watu kwa sababu tunajua ana kitu mwani. Hata sisi tunajua una kitu Chama, ndio maana kama una kitu Chama tuonyeshe. Nimeacha hiyo kwa sababu umesikia yeye akisema niko na nyimbo mzuri, niko na mchezo. Sasa nimeacha. Wameniambia niache kutoa hela. Watu wanakasirika sana juu hawana. Wanasema tufiche kidogo. Okay, safi. Lakini kwa utajiri mimi ndio tajiri kushinda KRG. Lakini sitaki kuonesha siku hizi. KRG kijana mdogo kwangu kwa hela. Uko na nyumba ngapi Chairman by the way? Nyingi. Kama ngapi? Yani ile example tu, yani ile kama 7. Approximately 7. Siko Nairobi. Unaniambia si Kenya. Okay. Kama 7. Ile ya mwisho umejenga juzi ilikuwa milioni ngapi? Value siwezi kuambia yake. Value yake sasa hivi ilikuwa ngapi? Kama zaidi ya 250 million. Kwa hivyo unaambia kwenye ile list ya Afrika pale Davido, Burna Boy alafu ni wewe, ama wewe ndo wa kwanza Davido, Burna Boy? Mimi sitaki kujikompea na watu wa dunia kwa sababu mimi ni mtoto wa mbinguni. Baba yangu ni wa mbinguni. Lakini kwa wasanii wa gospel wote Afrika nadhani mimi ndio naongoza. Sasa tukimalizia nasitaki kuringa. Unajua mnanipeleka nikisema hizi vitu wataanza kuona najisikia na ringa. Spend hivyo. Lakini umeahidi tukitoka hapa 11,000. 11. Tumalizie. Tenda wema nenda zako kabla tukuache uende. Mungu anaona. Kabla tukuache uende, tizama ile kamera pale katikati ya mwananguze. Ile pale katikati pale, amani ile kule nyingine ni hapa. Okay, safi. Tizama ile pale, ongea na Wakenya mazee kama you have anything to tell them, wakati ndio hapa mzee wangu. Mimi nataka kutold Kenya, sorry. Tajiri. Told them. Tajiri. So baba, mimi sina haja ya kujua kizungu. Naweza ongea language ya mbinguni. I can speak in tongues bana. Amina. Wewe unataka language za duniani? Mimi nataka za mbinguni bana. Amina. Ongea nao. Haya sawa. So
Aya, nataka kuambia Wakenya kwamba mimi naitwa Ringtone. Na nimeokoka, napenda Yesu. Siku moja nilikuwa kijana wa mtaa na nimefika hapa kwa sababu nimeweka Mungu mbele na zaidi ya hiyo nimetia bidii. Nataka kuacha na quote moja napenda sana. Inasema, you will never know how to ride a bicycle by reading a book. Ukitaka kujua kuendesha bike, una jump juu ya bike, ukijaribu unaanguka, ukianguka unaamuka na try tena, ukitry na tena, usipo give up una ride bike. Wale mavijana wanani watch, umeanza biz, haikuenda vizuri, usigive up, amuka utry tena. Ule msanii ulitoa ngoma haikupata airplay, usigive up, amuka uanze tena. Ule msichana ambaye alikuwa ameanza kabizi hivi, usigive up, amuka uanze tena. Ukijaribu tena na tena utaweza kabisa. Ringtone yako ni gani? Ringtone yangu ni Ringtone na Poco. Hivyo ndo as in ringtone yako ya simu? Ringtone na Poco. Ushasikia ile msemo wa kwamba inzi akaacha ujinga anaweza tengeneza asali. Ndio Ringtone. Sasa penye ameongea amenigusa. Nataka tuje rizika hudi ule wa Instagram. Nataka tuje Ringtone tuperformie ngoma yake ya mwisho moja ambayo pia na Rose Wanda na perform on one condition. Nataka najua mimi saa hii ndio the only gospel artist akona 6 pack. Nafanya mazoezi, niko vizuri. Yaani niko na 1 2 3 4 5 6. Najua nyinyi hiyo ni shida, mwezi pata. Mko na 1 pack hapa. Lakini nataka sasa tu dance na nyinyi. Mkate weight kidogo, 6 pack ikaribie. Sasa mko na bahati mnacheza hapa na kijana